Meja, ugambo otya? Uliro otya ngo nakutuse mugenda. Mwina yo shomeka e Dubai? Bili. Ewa newa? Dubai yao na Abu Dhabi yao. Mga tuka sawa mekeli? Ile tuka sana msawa. Ogwe msana? Ok. Kaba wagiza fresh kiri obagamba chabe Dubai? Batuli hindi shuma. Mwana wete kekele. Kwa wete shumbo wete. So wete set. Ok. Kaya ni wana yungana basibu leko bagami bako mao, tewela liga muko mao? Of course, tuda ila wabawelewa mwana wabawali, kewali tabu yona. Okay, watu wabade manager Francis, atusibu lako na natekeza nawe Dubai, end time is coming back.